Zeduniano Wisma G Big Jack ha, ndana siri nzito ha, Wana TV tunafichua Reka nkubwire kiri ku mutima Hari naho wewe umfasha Reka nkubwire kiri Kukubesha nacho vyomara Yes, of course, hii ni Wana TV kama kawaida Jack, that is my name Eba rokiongevo, takoje kosea Hii ni Wana TV, ndani ya siri nzito Eba nerota juliza ni kuna nani Ni kumoja na Big Fizzo Eba nesoba yake ya kwanza kuingia Wana TV Lakini ni maraki ya kwanza ndani ya siri nzito Inakuwaje Fizzo? Safi, safi, poa kabisa Kwa poa? Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu Mishe mishe hizi mitikasi? Ha, mitikasi, tunamshukuru Mola Mwajua kia mko uko mzima na kifaa uhuru na vitu ambavyo unakimbizana navyo kwa fresh lazima kumshukuru Mwenyezi Mungu ya. Leo sitamuuliza majina halisi kama wewe ni mfuasi wa Wana TV utakuwa unajua mengi zaidi unakwenda tu pale Wana TV andika Big Fizzo utajua mengi zaidi kuhusu yeye wapi alitokea wapi alianzia lakini leo siko huko leo niko kwa ajili ya trend ambazo zina trend sana mtaani ambazo ziko sana zinaongelewa sana mtaani ndio leo nimekuja hapa kwa ajili ya hizo trend. Eh bana wengi mtajiuliza bana kuna Tangu ya churira kule walikutana nguni wawili ambaye alikuwa ni Big Fizzo pamoja na Lolilo. Walizungumziwa mengi bwana kwamba kuna beef hivi na hivi sijui kitokuwa tena kazi kati yao lakini bwana imetokea kazi. Na hiyo kazi sijaiona sijaisikia lakini ipo inasemekana kwamba ipo. Je, ipo kweli? Kazi ipo. Ya kazi ipo. Na kama ipo vipi tuitegemee lini? Ah unajua mimi siwezi kujua sababu ya ni kazi ya Lolo. Ya ni Lolilo featuring Farias. So yeye na management yake ndo anajua kazi tatoka lini. Unajua mimi siwezi nikamsumbua sumbua vipi na kuaje tutoe wimbo nini na wakati wimbo wenyewe ni wake. Alafu mpango mzima vile vile na mimi pia nina featuring na yeye. Fizzo featuring nani Lolilo lakini bado hatujaifanya lakini beat tayari kila kitu ya. Yeah. Hapo tumeshaifanya hiyo. Na wimbo wenyewe ni long time. Hey, bana bujumbura tutegeme makubwa hususan huko kwenye Buja Flavor kuna zungumziwa mahatari kubwa ambayo umesikia kwamba hii hapa ni ya Lolilo ambaye amemshirikisha Big Fizzo lakini kuna Big Fizzo tena kumshirikisha Lolilo kitu ambacho kinatengenezwa sasa hivi ni kitu ambacho kitakuja kupanua mziki hususan huko kwenye hao watu wawili nguni wawili ambao ni Simba na Kikong nikizungumzia hivyo wengi mtakuwa mnanielewa kwamba ni Fizzo na Lolilo ambao walikuwa wamekaa muda mrefu hawajashiriki kitu hata kimoja kwamba ilikuwa inazungumziwa kwamba Fizzo Lolilo wana zile farakani ambazo walikuwa hawaelewani lakini sasa hivi je kwa nini wamerudia tangu 2006 ndo tuliona kwamba ya churira ili trendi lakini kwa nini wamerudia tena kurudi leo na so kipindi chote ambacho kimeisha kwa nini walikuwa wamekaa kimya muda wote walikuwa hawajafanya kitu pamoja ni kwa nini sisi nikajua lakini unajua kama jinsi watu wako wanavyozungumza nini hiyo siji kuna beef kati yetu na nini na nini kiupande wangu mimi sio anachukulia kama beef labda yeye kiupande wake mwenyewe unasikiza bwana lakini ni mtu ambaye alikuwa hapa nyuma kwa kitembelea sana hapa nyumbani basi akaja akaniambia bwana inakuaje unaonaje tukifanya kazi wote kwanza kuna kazi ambayo tulikuwa tulifanya kitambo lakini ilikuwa ni ya kwangu lakini sijui kwa nini haikumalizika hiyo kazi then hapa paka kwa kama muda kidogo una stop then hii wiki inapita alikuja akaniambia bwana brother unaonaje tufanye kitu nini na nini na nini tukae chini tu na nini nikamwambia mimi fresh tu fresh ina noma ni nani so kwa hiyo kazi yenyewe ilifanywa wana record chini ya usimamizi wa Bedi Best ni wimbo wake ambao alikuwa Lolo ni wimbo ambao alikuwa iko nao tayari akanisikilizisha tofauti nyimbo tofauti nikamwambia hii hapa inaweza kuwa ni vizuri zaidi akaniambia bana basi kama vipi we dondoka uwe uje uweke verse katika wimbo basi na wimbo iko tayari audio iko tayari yeah hapo hapo kwenye wana record kwa nini ulivyosikia kwanza touch ya yeye kwanza Bedi Best sababu umesema kwamba Bedi Best ndio kawakutanisha kwenye hilo track umesikiaje touch ya Bedi Best kwa maana ndo marako ya kwanza wewe kufanya naye kazi yuko sawa dogo yuko sawa anauelewa muziki yuko na uelewa muziki yuko sawa unajua mimi siwezi nikapenda nifanye na producer ambao hajielewi dogo naweza kusema kwamba big up na akiendelea hivyo anaweza kuwa producer mkubwa katika anaweza kuwa katika list ya producer wakubwa hapa nchini yuko sawa naam
Track yako ambayo inasumbua sana ni Uhusa ambaye ndo umeachia hivi karibuni. Je, tutegemee kitu gani ambacho kingine huku nyuma? Vitu vipo. Unajua ni kila kitu ni program mwaziko. Leo nikiamua nikisema eti niweke nyimbo zangu nje, naweza nikaweka hata nyimbo 20 zaziko tayari. Unasikiza bwana. So naweza saizi niko na nyimbo kama zaidi ya 20 ambazo nyimbo ziko studio zishamalizika, kazi imeshamalizika. Na kama kawa bado nazidi tena kurekodi zingine sababu you never know. Mashabiki wakae kama jinsi nilivyowaahidi, mimi sitoangusha. Nikumwomba tu Mwenyezi Mungu tuaibarikie kazi ambayo tunafanya, lakini nyimbo zipo kibao. Kuna nyimbo pia nyingine tena itakuja tena kama The Bantu Boy Boys. Kiriku pia iko tena na nyimbo nyingine itakuja vile vile nani Ellis Boy Dramati Bad Boy Killer. Ni nyimbo ambazo zipo, wenye tu wakae wakisubiria. Big Fizzo, nyuma ya uriguu ya njia ulitoa hapa Uhusa, lakini ni mitindo ambayo inakuja taratibu. Kwa nini mfululizo wa nyimbo za taratibu, ni kwa nini? Sababu unajua sio kila mtu anaweza kucheza. Alafu vile vile kuna watu wanasemaga hii nyimbo hapa cheze, kila nyimbo inachezeka, hata hiyo slow inachezeka. So ni program tu ambayo tulifanya sababu tulikuwa hapa siku ambazo zinaisha tulikuwa tunapiga ile midundo ile ya kudunda ya club bangers nini na nini, lakini tukasema cha kwanza tuwakumbuke watu ambao labda hawatukagi club au wale watu ambao waendai kwenye vilabuni, labda ni watu ambao wanaweza kuwa wanasikiliza, wanakaa tu nyumbani, iko napata msosi anasikiliza, iko na mama. Unajua ni kubadili tu na ni mtindo kidogo. Naam. Big Fizzo ndani ya kwitikwiti video hapa ya Bad Boy Killer ambaye ni Double J, ulionekana kwamba una dance mlenda na ikanikumbusha kidogo kwamba enzi hizo bwana ulikuwa dancer mzuri. Vipi, kuna siri nzito ambayo imejificha hapa nyuma? Kuna watu walikuwa wanakataba na Fizzo hajawahi kuwa dancer. Kweli uliwahi kuwa dancer ama? Kwa watu ambao wanafahamu historia yangu, before niwe mwimbaji nilianza kuwa dancer. Nilikuwa na kundi langu la dance. Nile tu mara nyingi sipendagi kudance sana, lakini mi ni dancer mzuri sana. Mi nikuwa natoa hata mafunzo, natoa hata nani watu nawafundisha kudance ya. Na mimi kuonekana katika wimbo wa Double J ni katika ili tusupport na nini, support ya kumsukuma kijana, unamsupport sababu mwanzo mwisho. Video nyingi sana za hapa za watoto wangu nyingi sana huaga niko pale na usika sababu ya kupush kuonesha kwamba vitu ambavyo wanafanya ni vizuri, waendelee. Kipengele cha pili sana cha siri nzito zenyewe, sasa hapa tulikuwa kwenye introduction, lakini tunaenda sasa kwenye siri nzito yenyewe. Hivi Fizzo alianza muziki lini? Hata ukinipea 1 million siwezi nikakumbuka, lakini najua tu kama nimeanza kitambo sana yani tukisema hususan music nilianza bado niko mdogo kama miaka 11 12, yani nikisema kwamba kuanzia vitu vya kudance ni nani kupanda juu katika hii sayari ya nani ya music, nipo toka long time sana, toka kitambo sana ya. Fizzo, so mara yako ya kwanza kuja wana TV, lakini ilikuwa nilikuwa sija kuuliza ili swali, lakini leo nataka niulize kwamba zilitrendi sana hizo habari kwamba kuna kipindi ambacho Diamond Platinum alikuwepo hapo Bujumbura na akakutafuta kwamba ikapush kwamba haukuonana naye, kwamba ulisukuma ule muonano wako, ni kwa nini? Uongo, hiyo ni uongo mtupu. Haijawahi kutokea, ni uongo mtupu. Hajawahi kukutafuta kwamba hicho kile. Uongo. Unajua mitandaoni watu wago wanaongea vitu ambavyo havina maana nini, stories za uongo, wana create stories za uongo nini. Kama angenitafuta mimi ningesema amenitafuta, lakini siwezi kujipendekeza nije sema pia na mimi kanitafuta, lakini nikasusia. Hapana, ni uongo mtupu ya. Naam. Eh bana, leo utaniuliza niko wapi? Niko ndani ya Bantu Boy. Eh bana, Bantu Boy, hivi ulisema kwamba wote wameandaa nyimbo zao ambazo soon zitatoka, ni kazi ambazo zinaandaliwa nyuma ya hao wasanii ambao labda wanafanya kazi umo Bantu Boy, ambao uliwasajili kwamba ya maana kwamba mfanye nao kazi, ambao uwaposhi kama labda kila mtu awe na au na jukumu lake, na kwamba kusema kwamba Bantu Boy inamnyanyua kihivi ama kivingine. Je, nyuma ya hao kuna mipango mingine ambayo Bantu Boy, labda mikakati ambayo Bantu Boy inafanya kinyume ya muziki? Hatufanyi tu music, tunafanya vile tunaweza tayarisha matamasha. Bantu Boy inafanya vile posters, Bantu Boy na unafanya show, photoshoot.
bad boy ina sometimes you know anafanya decor kwa watu ambao fulani wakituhitaji nini na nini. Bad boy vile vile pia anatengeneza mipira yao. Yeah. Hapo hapo kwenye t-shirt nimeona kwamba kuna taco fair, kuna kila kitu ambacho ndani ya Bantu Boy. Hivi vinapatikana wapi? Maduka yote ama kuna duka maalum ambazo tukute hizo t-shirt? Tuna duka letu sisi. Tuna duka la Bantu Boy. Liko wapi? Liko Tokyo Business Tokyo Business Center. Ni pale chini ya soko la Sioni pale. Tuzikute, yana hamna sehemu nyingine ambayo inaruhusiwa kuuza hizo t-shirt, tukikuta sehemu nyingine tusinunue. Ah, labda inaweza kuwa ni mtu amekuja kazirangua na akaamua kwenda kupeleka, lakini ukitaka t-shirt yani address ya mipira ya Bantu Boy ni Bantu Boy store. Yeah, ya kwangu leo ilikuwa ni hayo bana. Shukrani Big Fizzo. Big up kwa Wana TV, big up vile vile kwenye Wana Records, ni watu ambao wanafanya kazi na bidii. So now vile vile pia big up all of my fans. Peace, I love you so much, so fucking much. Alafu msisahau kuwa mnaoga mikono, maana corona inatuacha. Au janiuliza corona bana, wewe vipi? Sasa sijui kama ni corona gari au corona virus. Eh bana, hapo hapo kwenye corona. Eh bana, imezusha kuna gumzo ambalo linazuka sasa hivi kwamba nchi jirani, kuna nchi jirani kama mbili hivi sasa tayari zimeingiliwa na hiyo corona virus. Eh bana, washauri kwa labda mnaweza, kwa sababu kwenye posti zako niona kwamba kuna ushauri ambao uliuposti. Tusafsirie bana, unaweza kuwa Kiingereza bana kipande wengine. Ah, unajua corona. Lakini bwana, mimi sio doctor. Mimi sio doctor, lakini vile vile tu ni kujikinga. Sana sana wanatuambia tu tunaoga sana. Wanatuambia kwamba coronavirus inaweza kuwa hata kwenye viganja vya mikono, na inaweza kufanya kama dakika 10. Sababu ni kitu ambacho kiwezi kikakaa kama masaa 20. Ni virus ambayo haiwezi kukaa kama masaa 20. Lakini unapo, mimi naweza kusema kwamba kila dakika 20 nao mikono, kila dakika 20 nao. Ukitaka kula, ukitaka kufanya hivi nao mikono. Au vile vile nguo usisahau kuipiga pasi. Usisahau kufua nguo, ni piga pasi unakuwa na nani. Yeah. Hivi wa Afrika hususan huko Burundi tutaweza kweli? Kila dakika 20 unanawa. Itakuwa ngumu. Eh bana, utasema kwamba penda maisha yako, lazima utafanya hivyo. Lazima ujikinge kaka. Yes, of course, ni kitu kizuri sana ambacho unatakiwa kwanza kulinda maisha yako. Mbele ya chote, linda kwanza maisha yako. Jali maisha yako, ndio kila kitu kitaenda sawa, maana bila maisha hamna chote ambacho kinaenda. Eh bana, utasema kwamba nataka kumwacha Big Fizzo, bado sijamwacha. Muda wetu bado, ule muda wa akapela lazima utimie. Eh bana. Ule muda wetu lazima. Eh bana, akapela kidogo Fizzo. Reka nkubwire kiri ku mutima, hari naho wewe umfasha. Reka nkubwire kiri kukubesha ntacyo byomara. Wa mukobwa sinkubesha, umutima wanje warawutwaye. Gwese icyoma ukawupanje, noguru kundoro dazanzwe. Ni wanyemera nzogu kunda guva. Yes, of course, alikuwa ni Big Fizzo. Ebana, ndani ya Wana TV kwenye Siri Nzito. Nite Big Jack utakoja kusia that's my name. Ebana, kitu ambacho utakia ukifanya ni kusubscribe, kula, kushare na comment. Toko ni mjanja wa kwanza kujipatia zile notifications zote ambazo zinatokea hapa Wana TV, hususan kwenye Siri Nzito. Ebana, hey, much respect.